vitu vitatu vitakavyo kufanikisha maisha ni mwako. Yes, mpenzi mtazamaji wa Sam TV. Ya, tuko live leo kupitia Sam TV. Unaweza ukasubscribe, ukalike, ukacomment, lakini pia ukashare kwa watu wengine ili waweze kuwa wanapata habari zetu kila wakati na kila muda. Leo tuko tunazungumzia umewezaji. Nataka niongelee zaidi mambo kadhaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unafikia mafanikio yako. Maana watu wengi wanatamani kufikia mafanikio lakini hawajui wanawezaje. Lakini leo ninataka nikueleze namna ambavyo unaweza kufikia mafanikio yako katika misingi mikuu mitatu. Kitu cha kwanza ambacho kinaweza kukusababisha ukafikia malengo yako ni kuamua. Fanya maamuzi. Watu wengi hawafanyi maamuzi. Ana kipaji ndio, ana uwezo ndio, lakini hataki kufanya maamuzi. Anataka kuona mpaka fulani amefanya. Lakini akiamua kufanya maamuzi, anaweza akawa ni mtu mkubwa kuzidi watu wale wakubwa ambao yeye anawaangalia au yeye anatamani kufikia yale malengo. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kufanya maamuzi. Fanya maamuzi yako. Hebu fanya maamuzi yako kila wakati unapoona kwamba hapa ni wakati pekee wa kuweza, basi anza kuweza kufanya maamuzi yako ili uweze kufikia malengo yako. Kitu cha pili, fanya kuamua. Maana unaweza kuwa una maamuzi lakini usiamue. Sasa ni wakati wa kuamua. Ukishaamua unatoka katika ile eneo ambalo bado limekungangania. Unaamua sasa ni kwamba ninaamua kufanya hiki ninachokifanya. Kama ni mtangazaji, basi unaamua kufanya utangazaji. Kama ni mtu wa kudance, basi unaamua kudance. Kama ni mtu ambaye una kipaji chako unaweza kutumia na kikakuletea faida, kiamue, amua sasa kufanya ili uweze kuletea faida. Kitu cha tatu ni kutengeneza mahusiano mazuri na watu. Tengeneza mahusiano mazuri na watu katika kile kipaji ulichonacho. Tafuta watu ambao mnaendana nao. Tafuta watu ambao mpo pamoja. Mnaweza mkakaa sehemu moja na mkafanya kitu kimoja kawa kizuri zaidi. Kwa hiyo tafuta watu ambao mkikaa nao mnaweza mkafanya kitu kizuri tena chenye kiwango. Tengeneza mahusiano mazuri na watu mbalimbali ambao wana shughuli zao tofauti tofauti. Unaweza ukajikuta umefanya kizuri zaidi ambacho kikakusaidia. Kwa hiyo swali lile la kujiuliza kwamba nitawezaje, hebu fanya hivyo vitu vitatu ambao leo nimekueleza. Hivyo vitu vitatu vinaweza vikakutoa mahali fulani ukaenda mahali pengine. Umetoka chuoni, hauna kitu cha kufanya, basi amua sasa kile unachohisi kwamba hiki ni sehemu ya kipaji changu. Hiki ni sehemu ya kuniletea mimi matokeo mazuri. Kiamue sasa hivi ili uweze kukifanya kikusaidie leo na hata kesho. Hata kwa uzazi wako na uzao wako uweze kukusaidia kuweza kufikia malengo yako. Usiangalie wanaokatisha tamaa, usiangalie wanaokudharau, usiangalie ambao wanakuguzi na kukera, bali angalia kile ambacho ukikifanya kitakuwa kina matokeo mazuri kwa jamii yako na kwa familia yako na kitakuletea faida kubwa mbeleni katika maisha yako. Hakika sasa hivi nenda taratibu, anza taratibu, fanya taratibu ili uweze kufikia malengo yako. Katika maisha unatakiwa ujiulize kwamba ni kitu gani ambacho nitakifanya kitakuwa na ubora. Kitu gani ambacho nitakifanya kitanisaidia kuweza kufikia mafanikio. Sikiliza, yai lina vitu vitatu. Yai linaweza likaliwa, lakini yai linaweza likatotolewa, lakini yai linaweza likawa vinza. Wewe upo sehemu gani katika hilo yai? Kama ni vinza, basi utakuwa ni yai vinza ambalo halina thamani kwa watu. Lakini kama ni yai ambalo inaweza kuliwa, inaweza likaleta virutubisho ndani ya mwili. Lakini kama ni yai ambalo inaweza likatotolewa, inaweza likaleta faida kwa kuleta mazao mazuri ya vifaranga. Vifaranga vitapatikana, vitaongezeka. Kwa hiyo jiulize wewe upo nafasi gani katika yai. Kama ni yai vinza, basi wewe hauna faida kwenye jamii yetu, hauna faida kwenye dunia hii. Ni bora uondoke tu kwa sababu ni yai vinza. Lakini kama ni yai la kula, basi ni zuri. Lakini kama ni yai la kutolewa vifaranga, basi pia nao ni zuri. Kwa hiyo jiulize wewe uko eneo gani katika kuhakikisha unafikia malengo yako, katika kuhakikisha unafikia pale unapokusudia. Asante sana, unaweza kuendelea kusubscribe, kucomment, kulike, lakini pia kuingia kwenye mitandao yetu ya kijamii, andika Sam TV, TikTok, Instagram, YouTube, Telegram na channel yetu WhatsApp, pia ingia kule.